kwa damu ya Yesu Kristo, vifungo vyote katika kwa mamlaka ya jina la Yesu. Katika kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kwa mamlaka ya damu ya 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 Yesu Kristo. Na katika vifungo vyote mapepo kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo na waamuru. Achia nafsi yako. Achia nafsi yako. Atia Paki, chukua kila kitu ondoka. Na hesabu paka sawa. Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Usumbue. Wewe nani? Usumbue. Aha. Yesu atakusumbua. Kwa damu ya Kristo. Lakini moto. Moto, moto, moto. Moto, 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 moto. Wewe nani? Wewe nani? Atakusumbua kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Natuma moto kwenye ufalme uliotokea. Wewe nani? Nani amekutuma? Mlimvaa njiani. Alikuwa anatoka wapi? Alikuwa anatembea. Anatembea njia gani? Barabarani. Barabara ya wapi? Sijui. Aha, mkao mmefanya nini kwa mechi? Hatutaki endelee. Mtaki endelee? Hatutaki. Mmefunga nini? Tumefunga kipawa chake. Kipawa chake ni nini? Kuimba. Kuimba? Kwa nini mmefunga kipawa chake? Ana karama nzuri kusaidia ndugu zake. Ana karama kusaidia. Sasa nyinyi ni kina nani? Nyinyi kina nani? Sisi majini. Majini, majina yenu. Sema ni majina yenu. Nyingine? Ehe, wewe mbwa ngapi? Wawili. Ehe, chari kwa sababu hapo nani? Hamis. Eh, umetoka familia gani? Kuzimu. Baba yenu nani? Mastawe ni mkuu wenu anaitwa nani? Malkia. Eh, Malkia jina lake nani? Ndio Malkia. Anaitwa Malkia. Eh, ufalme wenu uko wapi? Kuzimu. Ndio mnakokaa. Sasa nyie ni watu wa giza au mwanga? Nisumbue. Aha, nisikusumbue, Yesu atakusumbua. Natuma moto. Moto. Moto kwa jina la Yesu Kristo. Oh, moto hiyo ndio nini? Eh? Ndio moto hiyo ndio nini? Aha, utaujua. Amtaki. Amwachi. Nini unaona? Unaona nini hapa? Sioni kitu, unaona giza tu. Unaona giza tu. Niko na jaki. Uko na jaki. Na mwingine unamwona nani? Watu hapa wamekaa tu gani hapa? Wajui. Wajui, unjui hata mmoja. Sioni hata mtu hata mmoja. Ah. Kwani wewe ni nani? Mimi ni nani? Niangalie utanijua mimi ni nani. Wewe ni nani? Niangalie utanijua. Hapana. Aha. Kwa hiyo unijui mimi ni nani? Aha, unamjua Yesu? Yesu ndiye. Aha, unamjua. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo Nazareti. Nasimama kinyume. Sikiliza wewe. Sikiliza. Oi. Sikiliza. Ah! Sikiliza. Ah! Niache. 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 Sikiliza. Yesu anaitaka inafsi. Umesikia? Niache. Yesu anaitaka inafsi. Anataka ya nini ana? Haitakiwi. Sikiliza. Hatutaki. Hamtaki. Sasa Yesu anataka. Hatutaki. Hatutaki. Sikiliza. Sina muda wa. Hatutaki. Umesikiliza? Sitaki. Nachilia upanga. Hatutaki upanga, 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 upanga ndio nini? Hatutaki. Naharibu. Nakata kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wewe Sharifu na nani? Nakata mikono yenu sasa. Nakata mikono yenu. Nakata mikono yenu kwa jina la Yesu. Nakata mikono yenu. Nakata mikono yenu. Nakata mikono yenu. Nakata mikono yenu kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Sasa. Yeye ana karama nzuri sana. Ndio yeye anataka mwenye. Sikiliza, sikiliza wewe. Ukimwacha atatuharibia. Atatuharibia. Atuharibia nini? Atatuharibia. Anaribu la taribu. Tutafukuzwa kazi na Malkia. Malkia, sikiliza, sikiliza. Sikiliza, kama Malkia wenu. Malkia wenu anakaa wapi? Eh? Nimemwacha kuzimu. Kuzimu. Eh. Ndio
wanatuma mfunge? Mmefunga watu wangapi duniani? Tuko 100. Wamefungwa watu 100 sifi na 50. Wengi. Ni kazi yenu mmefanya. Ndio kazi yetu. Tumetumwa. Na kwaje kia tumwaji. Sasa hapo mbona umekosea sana? Umekuja kwa mtu ambaye si pole. Pole. Kwa dana shukri sana. Kwa karama nzuri. Hatutaki. Umemwibia nini kwenye maisha yako mpaka sasa hivi? Umeharibu nini? Kama tumeharibu elimu. Ehe, kingine. Nataka tumwaribie tumwanake la uzazi. Ehe, kingine. Kingine tunataka asiendelee. Ateseke. Ateseke tu. Ndio. Ndio tunachotaka sisi. Sasa mnafaidi nini kutesa watu? Si tunapata. Mnapata nini? Tunapata vyeo. Napata vyeo. Tunapandishwa vyeo na malkia. Na pili. Tunapata faida kubwa sana. Faida gani? Tunafunga watu wa Mungu wasiendelee. Na je, kiana vipawa vizuri vya kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu. Kwa hiyo hatumtaki aondoke kuzimu kwetu. Kwa nini? Kwa nini hamtaki watu wa Mungu? Kwa nini mnachukia watu wa Mungu? Wanatuharibia kazi zetu. Wanatuchoma. Wanachoma. Sasa mimi ndiye simama pale nani? Sikujui. Unijui. Sasa mbona unalia, unafanya nini? Unasema unachoma. Mimi kwani nimebeba moto mimi kwani? Sijui. Sasa mbona unapiga kelele? Sijui. Unatuharibia. Naharibu nini? Natuharibia. Naharibu nini? Tunataka nyaki. Tunataka nyaki. Yesu anamtaka. Eh? Hatutaki. Na vitu gani mmeharibu kwenye familia? Hamna kitu. Kwa nini unitaki mimi? Mimi tumemwaribia kuja. Mimi nimesema unitaki mimi, mimi nafanya nini? Na moto. Eh? Moto. Na moto. Kwa